Doto bwana kanunua Prado na jidai kutoka kuwa mwizi kutoka kuwa mwizi mpaka anaendesha Prado eti ana dereva. Maisha ya bwana Doto. Doto yani nakwambia siku zote zishaingia benki. Sikiliza Doto. Haya, fanya transfer kwa watu wa Dodoma hiyo hela yao, alafu ingine niweke kwenye account yangu. Yaani katika vitu ambavyo mshukuru sana Mungu. Kitoko mshukuru Mungu. Mshukuru Tambuu, sema Tambuu Mungu akubariki. Nimekutoa kutoka kwa ni mwizi. Leo hii una gari la milioni 100. Anawapambe jamani ya maisha. Nimesikia yule mwanamke kwa Facebook avunja vioo ile Benzi. Tatizo nini? Tatizo nini? Weka na hiyo watu waione. Tatizo nini? Tatizo nini? Dada ulimwongopea utamfanyia biashara, utamuongezea msingi. Nasikia kacharuka. Sasa mimi na wanawake wapi na wapi? Wewe sasa ndio tukuuliza. Huyu mtu mimi ananiombea leo kesho asikie jeneza langu. Ili azulumu hizi mali. Unaopiti. Ushaona mali tena? Na mali sasa niheshimu. Gari moja ndo mali. Na mali. Unamwona gari moja si 5 hizi kwa moja 6. Si mali hizi. Una mali. Wewe utakimbilia haraka. Wewe dereva wako ana matatu kaya kuza. Mwache bwana. Mlinzi wangu hana shida. Kubali basi utashuka huko. Kwambieni kwenye hii dunia. Ogopa sana mtu unaambiwa huyu kasoma afu unamkuta mtaani hana mipango. Muogope sana huyo mtu. Yaani huyo mtu ndo analeta zaruba ya mtaa, ndo analeta mushkeli, ndo analeta majungu, ndo analeta maneno, ndo analeta fitna, ndo analeta kuchunguza watu mitaani. Yaani yeye ndo analeta mushkeli zote za uongo, unafiki, watu kugombana. Sijui kwa nini yani. Zingatia sana hicho kitu. Yaani unaambiwa huyu mtu kasoma sana afu yuko mtaani. Yeye ndo habari zote anazo yeye ndo kila siku anajua nani kaamka saa hizi, nani kachelewa kuamka. Wasomi watu wabaya sana kwenye haya maisha, sio kwa nini. Wasomi watu wabaya sana. Labda nikwambieni, nyie labda mliamini kusoma ndo utakuwa utamwacha mwenzio aonekane mchamba au mwenzio aonekane zoba. Kumbe hakuna. Unaweza ukasoma na usijue ulichokisoma. Lakini mimi nisisome lakini nikajua nini ninachokifanya. Sio, unanielewa bwana? Zingatia sana maneno ninayokuambieni kila siku. Wasomi ndo wanazidisha uongo mitaani, ndo wanazidisha ugomvi, mushkeli zote kwa sababu ya wasomi. Wewe ukiona tuseme umeenda bai na maneno unajua kuna wasomi wawili hapa ambao hawana maisha yote, kazi yao kuamka saa hizi ndo wa kwanza kufika na kuuliza chaji nzima, seketi nzima ya chaji. Ogopa sana wa watu. Ogopa sana kwenye maisha. Yaani uko na mtu umemkuta tu pale yeye ndo wa kwanza ana simu yake, waya wake wa kijani, chaji nyeusi, anaangalia. Yaani oya, muogope sana huyo mtu. Sijui kwa nini kwenye ya maisha. Hata maofisini. Muogope mtu anaingia ofisini ana chaji yake. Muogope sana huyo mtu. Yaani ukiona tu mtu uko naye ofisini, kaingia ofisini ana chaji yake ya kuchajia simu, muogope huyo mtu. Hatari sana. Muogope. Kwa maana tabaa ukimwona tu mtu kakaa kashachomeka chaji yake kwenye socket anaendelea huyo mtu hatari. Yaani umemkuta na kibia chake kimoja, waya wa chaji ushaingia chini ya socket, simu yake iko hivi, muogope huyo mtu. Muogope sana kwenye maisha. Muogope sana. Lakini kwambeni kitu, si tupo. Si tutazidi kujifundisheni. Si tupo sana baba. Si sababu si wa kweli ujue, afu tunajikubali. Si unanielewa? Wewe angalia hata wasanii wengine wamekuja wametukuta sisi. Lakini utukuti kujipendekeza si kwa mtu Fudenke, sijui leo umefaa si maisha yetu ni haya. Wewe tuseme huko ukiwa na wenzio, ukimaliza wewe mwenyewe baadaye utanicomment. Babu nakukubali baada ya kumaliza kunisema. Yaani huna jinsi. Sababu tunapofanya mimi vya uhalisia. Si unanielewa? Mimi followers zangu Mwamposa, like zangu Chama cha Mapinduzi, sasa wapi na wapi? Utaniweza mimi? Acha babu mimi. Mpewa hapo konyeki. Mungu akisema huyu awepo awepo. Akisema huyu asiwepo asiwepo kweli. Kwa hiyo atoke. Yaani wewe unapozidi kufanya makafara yako kunivunjia nazi mimi nisionekane